viwakilishi vya nomino. Object pronouns. Viwakilishi vya nomino. Object pronouns. Mimi. Me. Mimi. Me. Mimi pia. Me too. Wewe. You. Wewe. You. Ninakupenda. I love you. Yeye. Ha. Yeye. Ha. Ninampenda. I love her. Yeye. Him. Yeye. Him. Ninampenda. I love him. Sisi. Us. Sisi. Us. Panda anatupenda. Panda loves us. Nyinyi. You. Nyinyi. You. Ninawapenda. I love you. Wow. Them. Wow. Them. Ninawapenda. I love them. Yeye. It. Yeye. It. Ninampenda. I love it.